Mimi nataka kuwaomba vijana wenzangu. Mimi nasikia watu wakituita mahasla. Mimi nimefagia choo, mimi nimefanya kazi ya makanga, mimi nimefanya kila kitu. Lakini mimi kwa sababu najua sisi wote tunapotezwa na madawa za kulevya. Na wazazi wetu wameshtuka sana, si ndio? Kwa sababu kisema nataka kuwa director na kada, nizunguke Kenya mzima, niongee na vijana, niwaambie hata kama ulizaliwa kwa shimo, unaweza kukua president wa hii country yetu. Kwa hivyo vijana, mimi nawaomba wale wanaamka asubuhi wanaingia kwa bar. Na mimi nashukuru sana wakati president alisema maneno ya kule, maneno ya pombe na wamama wakatushikilia mkono sana. Mimi nataka mkipata hawa vijana mpige. Kwa sababu mtu hawezi kuwa naamka anaingia kwa bar. Anaingia kwa bar. Na juzi tukifanya statistics za vijana wa Kenya saa hii. Vijana wanaamka wanasema hakuna kazi. Lazima uhustle kama venye deputy anasema. Unaamka asubuhi unapiga kazi ili tusaidie wazazi wetu nao wapumzike. Tumefanya statistic tukaona kuna 30% ya procurement ya government. Wacha tuongee ukweli, tulifanya na tukaona vijana hawafanyi hizo kazi za tender. Zote zile 30% za women na vijana zote zinarudishwa. Unasikia vijana hawaku apply. Na waki apply wana apply ili ya kusupply vitabu. Kwa hivyo mimi naomba vijana kwa sababu najua wengi hawataki kazi ngumu. Waki apply wana apply tu vitabu, tissue paper, wale wengine wanajenga madamu huko. Na kama Mungu amenitoa mahali amenitoa na akanifikisha mahali niko, sijafika bado, tunasonga. Na amenifikisha mahali nimefika kwa sababu mimi hata chok siku anania siku moja nitakaribia. Hata kiatu kuvaa, nimevaa kiatu nikiwa Nairobi, wacha wale wanavaa wakitoka huku. Kwa hivyo mimi naambia vijana tushikane. Hii inchi ni yetu. Kwa sababu tusipotia bidii saa hii, tutabaki tunachekelewa, tutakuwa tunasema wazee. Si ati tunadharau wazee, lakini lazima hata sisi tuonekane tuko na kakitu, si ndio?